Yes, mapokezi ya kishindo yamefanyika muda mfupi uliopita, ZUCHU pamoja na diamondplatnumz kuweza kupokelewa huko mjini KAHAMA kwa maandalizi ya tamasha kubwa la Wasafi Festival. Muda mchache uliopita ndege private imeweza kuwasili katika viwanja vya KAHAMA. Tayari msanii diamondplatnumz pamoja na ZUCHU wameweza kutua hapo kwa kishindo na kuweza kupokelewa na nyomi ya mashabiki ambao walikwenda kuwashuhudia wasanii hao wawili katika msimu huu mpya wa Wasafi Festival ambao wanatarajia kuweza kulindima siku ya leo hapo katika mji wa KAHAMA, na tayari wamepokelewa kwa kishindo kikubwa ZUCHU huyu pamoja na baby wake huyo diamondplatnumz kuelekea kwa maandalizi makubwa ya tamasha hilo la Wasafi Festival ambalo wanatarajia kuweza kufanyika usiku wa leo katika mji wa KAHAMA. Leo usiku hapalaliki hapo mjini KAHAMA, balaa zito ambalo linaamshwa muda mchache kuanzia sasa. Tayari maandalizi makubwa yameshafanyika, ukumbi mkubwa kuweza kuandaliwa kwa ajili ya wasanii mbalimbali kuweza kutoa burudani usiku wa leo, na KAHAMA wote pamoja na viunga vyake kuweza kupokea burudani hii kubwa msimu mpya wa Wasafi Festival. Leo ndio siku rasmi ambayo itanuka hapo mjini KAHAMA. Ni bara zito ambalo linasubiriwa kuweza kufanywa. Hatujui ni namna gani watakavyoingia stage. Tumezoea kwamba huwa wanaingia na design za tofauti baadhi ya wasanii ambao wako katika msimu huu wa Wasafi Festival akiongozwa na Simba la Masimba kuweza kutoa burudani kemkem. Tayari basi hapo limeshawapokea wasanii na kuelekea katika moja ya hoteli kubwa huko mjini KAHAMA kwa ajili ya maandalizi makubwa. Leo ndio leo, msemaye kesho ni muongo. Wana KAHAMA wote leo balaa zito linaamshwa hapo katika mji wenu wa KAHAMA. Simba la Masimba tayari ameshatua rasmi pamoja na mlimwende wake ZUCHU kuanza kwa burudani kubwa usiku wa leo. Pia wameweza kupokelewa na maaskari kama kawaida ya diamondplatnumz. Huwa anapata heshima kubwa sana pamoja na ulinzi mzito anapotua eneo ambalo anatakiwa kufanya burudani. Basi huwa anapata eskoti ya maaskari kibao kwa ajili ya kuweza kumsindikiza paka eneo la hoteli, na hapa maaskari waliweza hapa ulinzi wa kutosha kuwapa escorting paka eneo la hoteli kwenda huko kujiandaa na tukio kubwa la usiku wa leo kuweza kufanyika huko mjini KAHAMA. Tutarajie makubwa zaidi kati ya ZUCHU pamoja na msanii diamondplatnumz. Ndicho ambacho mashabiki wanakisubiria kuweza kuona balaa zito pale stejini wanapokutana hawa wawili. Basi huwa kama vile mbuga imechafuka. Simba huwa anakula swala wote akiwa pamoja na ZUCHU huwa haelewi. Huyo ndo Simba la Masimba anayemiliki mtoto mlembo, mtoto wa Kizanzibari, kuweza kufanya naye balaa zito leo pale stejini katika ukumbi mkubwa mjini KAHAMA. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Wewe hakikisha tu unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.